kiume kibishi hodi. Alikuambia nani kinachopangwa kinashindikana? Yaani nimepata mtoto safi, kichanga kichanga. Dogo fresh. Yaani mtoto amazing. Eh? Kinachofuata nini? Ndoa tu, hakuna kipingamizi kingine. Alafu nani alikuambia kwamba dako against ya kitu kinashinda? Kitashindaje? Bila kitu shwari. B. Sasa unajua chenye nimekuitia huko? Wala bado sijajua. Bado hujajua. Mimi kuna kitu nataka kukuambia. Kitu gani? Cho kitu ni kizuri na ni kibaya pia. Mbona shtua? Usishtuke wala, mambo ya kawaida. Sawa, kama ni kizuri niambi. Hivi unanipenda kweli? Wangeza hivyo. Lazima nijue kwa sababu siwezi kuchukua uamuzi kwa haraka haraka vile kwa sababu nitakuwa sijajua vizuri. Yenye ni kweli lakini mimi sioni kama kuna shida kwa sababu mimi unajua kufika kwa mimi nakupenda. Sawa sawa. Sasa mimi nilikuwa nataka kutuma wazee wangu kwenu walete posa. We. Si ndio? Unanidanganya wewe. Mimi nakwambia ukweli ama hujafriki? Siku ambayo sijafriki. Yenye ni friki mbaya. Ni haraka haraka, unajua vitu vikifanya haraka haraka mtu huamini. Ni kweli, lakini ujue kwamba chelewa chelewa za kupata mwana si wako. Siku hizi kijijini kwenyewe kunaanza kuingiza ingiza wageni kutoka mjini. Yaani nimesema tu. Ah. Walimaanisha. Unajua? Sawa. Kama umetuma wazo wako, mimi nimekubalia ombi lako. Kweli. Sije ngaja wakaja huko alafu baadaye kaja kaanza kutokea ya kutokea huko. Sababu mimi siku hizi nikiona mtu mgeni wa vijiji shilingi tu mna change mind. Hamna bana. Anaidwa siku hivyo. Kweli. Mimi nitamini vipi? Siku takapo leta wazo yako atakuja ndio utajua kweli. Wakisha vina majibu utajua kweli ni kweli. Kweli. Haya, sije kawa yale yale tu. Ya mzee, sijui mzee nani mtoto wake kule. Wazee waenda wakifika huko anaambia kuna harusi kuna nini. Hamna. Wewe na unapenda mpenda wangu mbona unapenda kutokana wenzio? Sasa nikuulize. Ukitoka hapa nataka kupelekea sehemu gani nzuri zaidi ambayo utafikia? Ah, mimi nitakapata kwa nyumbani tu. Nyumbani tena? Si ndio? Ndio na nyumbani wewe. Kwani unataja huko nyumba? Hamna, ajabu yangu ni mkali sana. Naambia mzee akupe muda saa nyingine tupate good time hata. Ukishaleta posa yako ndio nitapatiwa muda kisa sahihi. Naweza kusema hivyo alafu ngileta posa naanza kusema sijui nimekuwa mwana biashara siku hizi. Hamna. Ai. Hatimaye siku imewadia. Walosema sitolewa. Ndoto zao zimegonga mwamba. Kweli Mungu si atumani. Na waje wote wajionee kitimbo cha nyumbani kitakavyokuwa. Kweli. Leo ni siku yenye furaha. Na hiyo siku nitawashuhudia wakija. Sherehe na nderemo zitakuwa na vifijo. Kweli. Wenye wivu wajinyonge.